Kumbuka ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka. Tuingie kwenye maombi, tujitakase kwa damu ya mwanakondoo. Sema najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yote niliyofanya kwa kujua na pasipo kujua. Natakasa nafsi yangu, natakasa roho yangu, natakasa na mwili wangu kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa polepole tu. Sema natakasa mwili wangu, natakasa roho yangu, natakasa nafsi yangu kwa damu ya kondoo. Kama una mtoto unamtakasa pia kwa damu ya kondoo. Sema natakasa mtoto wangu, natakasa nyumba yangu, maana imeandikwa kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Najitakasa tena kwa damu ya kondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya kondoo. Alafu nikisema sina dhambi nitakuwa najidanganya, ile nikiungama dhambi zangu. Mungu ni mwaminifu na wa haki hata kunisamea dhambi zangu na kunisafisha na udhalimu wangu. Naomba msamaha kwa damu ya kondoo. Imeandikwa tukuje tusemezane nawe, japokuwa dhambi zetu zimekuwa nyekundu kama damu, basi Mungu atazifanya ziwe nyeupe kama theluji kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuomba msamaha polepole. Unaomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo, unaomba msamaha kwa damu ya Yesu, unaomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo, unaomba msamaha polepole, unaomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Ukiomba msamaha unaanza kuvaa mamlaka sasa. Unasema imeandikwa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, imeandikwa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo navaa mamlaka sasa, na ikamata anga katika jina la Yesu Kristo, na ikamata nchi kwa damu ya mwanakondoo, na ikamata bahari na mashimo yake kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Kila shimo la uharibifu na likamata na livunja vipande. Anza kuharibu, anza kuvaa mamlaka, anza kuharibu kila shimo la uharibifu. Sema kwa mamlaka ya damu ya kondoo, kila mashimo ya uharibifu na ivunja na zivunja katika jina la Yesu Kristo. Kuzimu na kupasua kwa mamlaka ya damu ya kondoo katika jina la Yesu Kristo. Mashimo yote ya magonjwa na yavunja kwa mamlaka ya damu. Anza kuharibu mashimo ya uharibifu, mashimo ya kuharibu ndoa, mashimo ya uharibifu ya kuharibu biashara katika jina la Yesu Kristo. Nazivunja na ziharibu kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Tunavaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Tunavaa mamlaka kwa mamlaka ya damu ya kondoo, tukitakasa nafsi zetu, tukitakasa miili yetu kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Tunaomba msamaha kwa yote tuliyofanya kwa kujua na pasipo kujua. Tunavaa mamlaka, tunaikamata anga katika jina la Yesu Kristo, tunaikamata nchi kwa mamlaka ya damu ya kondoo, tunaikamata bahari na mashimo yake kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Mashimo yote ya uharibifu yaliyotegwa kwa ajili yetu, mashimo ya magonjwa, mashimo ya ufukara, tunayakamata kwenye ulimwengu roho, tunayavunja, tunayaharibu. Anza kuyaharibu kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Anza kuyapasua sasa, anza kuachilia moto. Sema ewe shimo la magonjwa na kuvunja vipande kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Ewe shimo la kuleta ufukara na kuvunja kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Anza kupasua sasa, anza kuachilia moto, maana imeandikwa silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Na achilia moto kwa damu ya kondoo. Ewe shimo la kuzuia ndoa, ewe shimo la kuiba nyota na kukamata kwenye ulimwengu roho na kuvunja, anza kuivunja, anza kuipasua sasa, anza kuachilia moto kwa damu ya kondoo. Vunja, haribu, teketeza katika jina la Yesu Kristo. Na achilia moto kwenye ulimwengu roho, na vunja vipande, na achilia radi kwenye ulimwengu roho, na zisambaratisha mashimo ya magonjwa. Vunja kwa mamlaka ya damu ya kondoo mashimo yaliyotengenezwa kwa ajili yangu, mashimo ya vifungo, na ipasua na ifyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuachilia moto kwenye ulimwengu roho. Vunja vipande, pasua katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuvunje madhabahu sasa, nataka tusambaratishe. Kumbuka madhabahu ndio chanzo ya tatizo lako. Kumbuka madhabahu ndio mwanzo wa shida yako. Sema kwa mamlaka ya damu ya kondoo, madhabahu yote ya uharibifu yaliyotengenezwa kwa ajili yangu, nazikusanya kwenye ulimwengu roho, nazivunja, nazipasua katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za upande wa kina baba nazivunja vipande. Madhabahu zinazoleta magonjwa nazikamata kwenye ulimwengu roho, nazivunja, naziharibu. Anza kuvunja madhabahu sasa. Pasua vipande. Kumbuka imeandikwa bomoeni hata kwenye misingi. Na vaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Na vunja kila madhabahu waliotengeneza kwa ajili yangu. Na pasua kila madhabahu inayoleta uharibifu juu ya ndoa yangu. Na pasua kila madhabahu inayoleta magonjwa juu ya maisha yangu. Na pasua kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Anza kuvunja madhabahu zao, anza kuzipasua katika jina la Yesu Kristo. Sema naachilia moto kwenye ulimwengu roho, maana imeandikwa neno la Mungu ni moto lao, neno la Mungu ni nyundo inaivunja miamba vipande. Na vunja kwa mamlaka ya damu ya kondoo katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu iliyotengenezwa kwa jina langu na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zivunja
Kwa mamlaka ya damu na kondoo nazipasua leo kwa damu na kondoo. Anza kuvunja kila madhabahu, sema madhabahu za ukoo nazifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu zote iliyotengenezwa kwa ajili ya mtoto wangu nazikamata, nazipasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja, endelea kuharibu, endelea kuponda ponda vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, tunavaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa bomoeni hata kwenye misingi. Baba, nakusanya kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa, na kusanya katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu za uharibifu Baba iliyotengenezwa kuiba nyota, na zikamata katika jina la Yesu Kristo, na zivunja, na zipasua, na zifyeka katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa kila shindana na Bwana atapondo pondo, na mimi naamuru katika jina la Yesu Kristo kila madhabahu inayoshindana na watu hawa na ziponda ponda, na zipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu za magonjwa, madhabahu za stagnation, madhabahu za ndoa za kishetani na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zivunjilia mbali, na ziharibu, na ziteketeza kwa damu na kondoo. Vunja, ponda, anza kuvunja sasa, anza kufyekelea mbali. Sema naachilia moto kwenye ulimwengu roho, naachilia radi sasa, na zisambaratisha, na zivunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja kila madhabahu, sema madhabahu za uharibifu na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zipasua katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za wachawi zinazoleta magonjwa kwangu na zikamata, na zipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu za wakuu wa anga na zikamata, na zivunja vunja vipande vipande. Madhabahu za wafalme wa giza na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zivunjilia mbali, na ziharibu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja sasa, anza kupasua, sema navunja, haribu, na ziharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu za laana vunjika katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za magonjwa pasuka katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za kuzuia ndoto pasuka leo kwa damu na kondoo, na zivunjilia mbali, na zipasua katika jina la Yesu Kristo. Achilia moto kwenye ulimwengu roho. Neno la Mungu ni moto lao, neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Sema nazivunja vipande vipande kila madhabahu iliyotengenezwa kunizuia, kila madhabahu iliyotengenezwa kunifunga, kila madhabahu iliyotengenezwa kuleta uharibifu kwenye biashara, na zikamata, na zivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja madhabahu zao, anza kupasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu za wafalme wa giza na zivunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu za wafalme na zikamata kwa ulimwengu roho, na zivunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za magonjwa na zikamata katika jina la Yesu Kristo, na ziharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu za manabii wa uongo na zikamata kwa ulimwengu roho, na zivunjilia mbali, na zipasua katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za kuiba nyota na zikamata kwenye ulimwengu roho. Madhabahu za kuzuia baraka na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zivunja. Anza kuzivunja, anza kuziponda, anza kuzipasua, anza kuzifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, tubomoe hata kwenye misingi. Imeandikwa ilikuwa siku ya Bwana akatoa upanga mkuu ili amkate Leviathan, nasi tunatoa upanga rohoni, tunavaa kigao na ngao, tunabomoa kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa, tunazifyeka kila madhabahu Baba za kuzuia biashara zao, tunazipasua katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za uharibifu katika shimo la kuzimu tunaziharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu za kuzimu inayoleta magonjwa, madhabahu za uharibifu, madhabahu kwenye bahari na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zifyeka, na zivunja, na zitahayarisha, na ziponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa umetupatia kwato za shaba, tutapiga mataifa mingi. Na vunja madhabahu mingi katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za mapasta wa giza na zipasua katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za wachawi wa ukoo na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zifyeka, na zivunjilia mbali. Anza kuzivunja, anza kuzipasua, anza kuzifyekelea mbali. Sema nazivunja, na zikusanya kwenye ulimwengu roho. Maana imeandikwa mimi ni chombo kipya kikali chenye meno. Imeandikwa nimepatiwa nguvu kama za nyati katika jina la Yesu Kristo. Na zibomoa kwa mamlaka ya damu na kondoo, na zivunja vunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja, sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, kama alivyovunja madhabahu za Baali, kama Gideoni alivyovunja madhabahu za Baali ya baba yake, nami nakamata madhabahu za giza ilizo za baba yangu, nakamata madhabahu za giza iliyotengenezwa na mama, nakamata madhabahu za giza iliyotengenezwa na mababu, nakamata madhabahu za giza iliyotengenezwa na rafiki, nazivunja, nazipasua, nazifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuziharibu, anza kuzipasua sasa, anza kuachilia moto. Sema nazishambulia madhabahu iliyotengenezwa na wachawi, nazikamata kwenye ulimwengu roho. Madhabahu iliyotengenezwa na makuhani wa giza, nazika
nazikamata kwenye ulimwengu wa roho, nazivunjilia mbali, nazipasua katika jina la Yesu Kristo, naachilia moto katika jina la Yesu Kristo, naziteketeza, nazigeuza zinakuwa kama vumbi, maana imeandikwa nitawavunja kama chungu cha mfinyanzi. Baba, nazipasua katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa, kila madhabahu inuliwa juu ya watu hawa, madhabahu za kuzuia ndoa, madhabahu ya kupoteza maisha, madhabahu ya stagnation, madhabahu ya devastation, na zikamata kwenye ulimwengu wa roho, na zibomoa, na zivunjilia mbali, na zipasua kwa mamlaka ya mwana kondoo. Maana imeandikwa, unajua tunapoishi mahali kuna kiti cha enzi cha shetani, mahali Antipas mtumishi wako aliuliwa, lakini sisi tunalishika sana jina lako Baba, na alishambulia sasa hicho kiti cha enzi cha shetani, na alishambulia sasa kinacholeta magonjwa, na alibomoa na libingirisha chini katika jina la Yesu Kristo. Sema pasuka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzipasua kama mamlaka ya mwana kondoo, anza kupasua sasa. Sema napasua madhabahu ya familia, naipasua madhabahu ya kuzuia ndoa, naipasua madhabahu ya kuzuia kazi, naipasua madhabahu ya kuibiwa nyota, naifyeka madhabahu ya ufukara, naivunja madhabahu ya kifo cha haraka, napasua madhabahu ya kuzuia nyota watoto wangu, napasua madhabahu ya kuzuia nyota yangu, na haribu madhabahu ya kuzuia afya. Anza kuvunjilia mbali, anza kupasua sasa, fyeka katika jina Yesu Kristo. Achilia moto kwenye ulimwengu wa roho. Vunja vipande madhabahu iliyotengenezwa na wachawi, na zikamata pasuka katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu iliyotengenezwa na wafalme wa giza, na zikamata na zipasua kwa mamlaka ya mwana kondoo. Madhabahu iliyotengenezwa na wakuu wa anga, na zikamata na zipasua katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya kuzuia biashara zangu, madhabahu ya kuzuia ndoa, madhabahu ya kuzuia pasuka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzipasua katika jina la Yesu Kristo. Sema pahali akapo shetani kwenye maisha yangu, nalifuata kiti chake cha enzi, nalifuata madhabahu yake, na zipasua pahali akapo shetani kwenye ndoa yangu, na kamata kiti chake cha enzi, na ivunjilia mbali, na ipasulia mbali kwa mamlaka ya mwana kondoo. Pale akapo shetani kwenye biashara yangu, pale akapo shetani anazuia nyota yangu, pale akapo shetani anazuia baraka yangu, na alishambulia kiti chake cha enzi, na ivunja, na ipasua kwa mamlaka ya mwana kondoo. Na achilia moto, na achilia radi katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, mimi ni chombo kipya kikali chenye meno. Baba, na kwa damu na kondoo, na vunja, na zigeuza zinakuwa kama makapi, na zigeuza kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na zigeuza ziwe kama makapi kwenye sura nchi. Anza kuzipondelea mbali, anza kuzivunja, anza kuzipasua kwa mamlaka ya mwana kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, tunakusanya kila madhabahu za uharibifu, tunakusanya kila madhabahu Baba inayoleta maangamizi katika jina la Yesu Kristo. Tunazikusanya kwenye ulimwengu wa roho, kila madhabahu ya kufanya biashara ya miili na roho za watu, tunazikusanya kwa mamlaka ya mwana kondoo, tunaziteketeza, tunazipasua, tunazifyekelea mbali. Maana imeandikwa, vunja mahali pao pa kuabudiwa, imeandikwa teketeza na sanamu zao, na kata miti zao za Ashera. Na mimi naamuru kwa damu na kondoo, kila madhabahu ya uharibifu na zikamata kwenye mingoro, na zifyeka kwa mamlaka ya mwana kondoo. Kila sanamu iliyotengenezwa kwenye madhabahu na ikamata na ipasua kwa mamlaka ya mwana kondoo. Kila silaha iliyotengenezwa kwenye madhabahu, silaha za magonjwa, na zikamata na zivunja na hiyo madhabahu kwa mamlaka ya mwana kondoo. Anza kupasua sasa, anza kufyekelea mbali katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuvunje mikataba za uharibifu. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila mikataba za uharibifu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zipasua, na zifyeka katika jina la Yesu Kristo, na zisambaratisha leo kwa damu na kondoo. Navunja mikataba ya magonjwa, na pasua mikataba ya kifo cha haraka, na pasua maagano yaliyotengenezwa na mababu wakali, na pasua, na vunjilia mbali katika jina la. Anza kuvunja, anza kupasua mikataba kwa mamlaka ya mwana kondoo. Hiyo mikataba ndio laana. Sema nakamata kwa ulimwengu roho, kila mikataba inayoleta laana juu ya maisha yangu, na ivunja katika jina la Yesu Kristo. Anza kupasua mikataba za magonjwa, pasuka. Mikataba za kuibiwa nyota, pasuka. Mikataba ya kuzuia ndoa, pasuka. Mikataba ya kuzuia biashara zangu, pasuka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja mikataba yao, anza kupasua maagano yao, anza kupasua matambiko yao, anza kufyekelea mbali. Achia moto, achilia radi kwa mamlaka
mamlaka ya damu na kondoo. Sema naachilia radi, nateketeza kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu, napasua kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili ya ndoa yangu, napasua mikataba iliyotengenezwa kwenye madhabahu ya uharibifu, nafyeka mikataba za magonjwa na iharibu na iteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Vunja, pasua, achilia moto, vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unasema wewe mwenyewe, sema kila mikataba iliyotengenezwa ili nife, kila mikataba iliyotengenezwa nyota yangu ibiwe, kila mikataba iliyotengenezwa na mama mchawi, kila mikataba iliyotengenezwa na wazee wa kitambo, kila mikataba iliyotengenezwa na mizimu ya familia, kila mikataba iliyotengenezwa na mababu wa kale, na zikamata kwenye mengoro, kila mikataba iliyotengenezwa inayoleta laana juu yangu, katika jina la Yesu Kristo naziponda, nazifyeka, nazivunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, tunavaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo, tunavaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila mikataba ya uharibifu iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa, maana imeandikwa, sema neno nalo litabatilishwa, imeandikwa fanya shauri nalo litageuzwa. Baba, tunakamata kila mikataba iliyotengenezwa, tunaivunja, tunaipasua, tunaifyeka katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa mabaya hayatupata sisi, wala tauni haitokaribia hemani mwetu. Navunja kila mabaya iliyotengenezwa, na pasua kila mikataba ya uharibifu, na pasua kila mikataba kutoka katika mashimo ya magonjwa, na pasua kila mikataba iliyotengenezwa na wachawi kwenye mashimo ya uharibifu, na pasua kila mikataba inayezuia biashara, inayezuia utajiri, inayezuia kazi, inayezuia ndoa. Na vunja mikataba iliyotengenezwa kwa mamlaka ya damu na kondoo, na achilia moto sasa. Anza kuvunja mikataba, sema katika jina la Yesu Kristo, mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu na pasua, mikataba ya uharibifu iliyotengenezwa kwa ajili ya mtoto wangu na pasua katika jina la Yesu Kristo, mikataba iliyotengenezwa na wafalme wa giza juu yangu na ipasua, maana Mungu kwangu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko naye. Na vunja kila mikataba ya mauti, na pasua kila mikataba ya kifo, na pasua kila mikataba iliyotengenezwa na wachawi, na pasua kila mikataba iliyotengenezwa chini ya bahari, na pasua kila mikataba iliyotengenezwa na wafalme wa anga, na ifyekelea mbali, na ivunja vipande vipande. Mikataba za magonjwa, pasuka vipande vipande. Laana hiyo ya familia, na ivunja vunja vipande vipande. Laana ya upande wa kina baba, na ipasua, maana imeandikwa hakuna awezaye kumlaani ambaye Mungu amebariki. Na shambulia kila laana iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na ipasua na mikataba yake, vunja katika jina la Yesu Kristo. Pasua mikataba yao, vunja mikataba yao, sema na vunja mikataba yao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na pasua maagano yao katika jina la Yesu Kristo, na sambaratisha mikataba yao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Vunja vipande vipande, pasuka katika jina la Yesu Kristo. Mikataba za magonjwa vunjika kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mikataba kifo cha haraka pasuka katika jina la Yesu Kristo. Mikataba stagnation vunjika. Mikataba ya kukwama kwenye hatua za maisha yangu, na pasua hiyo mikataba katika jina la Yesu. Vunja mikataba yao, pasua mikataba yao, fyeka mikataba yao kama mamlaka ya damu na kondoo. Vunjilia mbali, sema na vunjilia mbali kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili ya maisha yangu, na pasua kila mikataba iliyotengenezwa kufunika nyota yangu, na pasua kila mikataba iliyotengenezwa kunifunga nife kifo cha haraka, na pasua kila mikataba iliyotengenezwa ili nisimiliki nchi, na pasua katika jina la Yesu Kristo. Vunjilia mbali kila mikataba ya kuzuia nyota, pasuka vipande vipande, vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaomba kwa ujasiri tu, unasema mimi ndio chombo, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita, na vunja kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu. Unaomba polepole, unasema tu hatimaye kuwa hodari katika Mungu na katika uwezo wa nguvu zake, na ikamata mikataba na ivunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mikataba za wachawi, mikataba za wakuu wa anga, mikataba za kuzuia biashara, mikataba za kuzuia kazi, mikataba ya kifo, na ikamata na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Mikataba za uharibifu na zikamata na zivunjilia mbali, na zifyekelea mbali, na zipasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuwakamate wakuu sasa, tuwafunge. Nataka tuwakamate wachawi, tuwafunge. Nataka tukamate mizimu kwenye ulimwengu roho, tuwafunge. Ukisema na wafunga kwenye ulimwengu roho, wanafungika kweli kweli. Unaombaje sasa? Unasema imeandikwa, wafalme wao nitawafunga kwa pingu za chuma, na wakuu wao nitawafunga kwa minyororo. Baba, na wafunga wafalme wa kuzimu, na wafunga wafalme wanaoleta uharibifu juu ya maisha yangu, na wafunga wachawi walionizunguka mimi, na washambulia, na wafunga. Anza kuwafunga sasa, sema na wafunga, ewe adui wa biashara yangu, na kukamata na kufunga katika jina la Yesu Kristo. Ewe unaoleta uharibifu juu ya ndoa yangu, na kukamata na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mama
mama mchawi uliyefunga hatua zangu na kushambulia sasa na kufunga, anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga. Ukiwafunga nataka tuwatandike, nataka tuwapasue, nataka tuwafyeke, lakini lazima wafunge kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, tutawafunga wafalme wao kwa pingu za chuma na wakuu wao tutawafunga kwa minyororo. Anza kuwashambulia sasa, sema na washambulia, na wafunga katika jina la Yesu Kristo, na washambulia wakuu wa ukoo, na washambulia majeshi ya pepo wabaya, na ishambulia sasa, na ifunga katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuja kunifungisha ndoa za kishetani, nami namshambulia sasa, na mfunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyekuja kunitesa, aliyeiba nyota yangu, namshambulia sasa, na mfunga. Anza kumfunga sasa, maana imeandikwa, hakuna awezaye kwenda kwa nyumba mtu mwenye nguvu akatoa silaha zake asipo kumfunga. Sema na kushambulia uliyejikweza juu ya maisha yangu ili kuiba nyota, na kufunga katika jina la Yesu Kristo. Uliyefunga biashara yangu ukaleta uharibifu, na kufunga katika jina la Yesu Kristo. Uliyefunga mtoto wangu katika jina la Yesu Kristo, nami nakukamata kwa kwenye ulimwengu wa roho na kufunga katika jina. Anza kuwafunga moja baada moja, wafunge. Sema na wafunga, ewe mtaabishaji wa biashara yangu, na kufunga ewe mtaabishaji mwiba nyota, na kufunga kama mamlaka damu na kondoo. Anza kuwafunga, anza kuwafunga, wakusanye kwenye ulimwengu wa roho, wakusanye kama vile Jeo alivyowakusanya, kama vile Elia alivyowakusanya, wakusanye sasa kwenye ulimwengu wa roho. Sema na wakusanya wote waliojificha wanaoharibu maisha yangu, na wakusanya wote waliofunga ndoa yangu, na wakusanya katika jina la Yesu Kristo. Wafalme wa giza wanaokuja kuninyonga usiku, na wakusanya kwenye kwa damu na kondoo. Anayekuja kunilisha vitu vya kishetani, nami namkusanya katika jina la Yesu Kristo, na mfunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anayekuja kuniingilia kimwili usiku, na mkamata na mfunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga, wafunge, wafunge, wafunge. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo imeandikwa, chochote tutakachofunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Baba, tunavaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Wakuu wa anga wanaozuia kazi za biashara za watu wao, wakuu wa bahari wanaozuia kazi zao, katika jina la Yesu Kristo na washambulia sasa. Wakuu wa ukoo na wakamata na wafunga kama mamlaka damu na kondoo, na wakamata na wafunga katika jina la Yesu Kristo. Majeshi ya pepo wabaya na wakamata, maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Baba, nakusanya majeshi ya pepo wabaya na ifunga kwa mamlaka damu na kondoo, wakuu wa anga na wenye mamlaka, na wakamata na wafunga, na wachai wote wenye mwili na usio na mwili, na wakamata na wafunga katika jina la Yesu Kristo, na watundika sasa, na wapasua. Anza kuwapasua sasa, anza kuwafyeka, anza kuwavunja vunja vipande vipande, anza kuwatahayarisha, maana imeandikwa, ashinda naye na Bwana atapondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi. Sema katika jina la Yesu Kristo, na achilia radi kwenye ulimwengu roho, na mfyeka yule mama mchawi aliyekaa kuzuia maisha yangu, na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kumfyeka sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kumfyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kumfyeka mama mchawi aliyekuja kuzuia biashara yangu, na kufyeka katika jina la Yesu Kristo, na kuvunja vunja vipande vipande, na kupasua leo katika jina la Yesu, na kutahayarisha. Anza kumfyekelea mbali, anza kumvunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unasema imeandikwa, nivae silaha za Bwana za vita ili nipate kupigana siku za uovu. Na vaa kikao na ngao, na mshambulia aliyeweka chuki na hasira juu ya maisha yangu, na mshambulia anayewinda biashara yangu, na mshambulia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Mimi ndio Israeli wa leo. Yule anayeleta uchawi juu ya maisha yangu, na mkamata kwenye mengo roho, na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Anayezuia biashara yangu, na mkamata kwenye mengo roho, na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyekuja kuiba nyota yangu, na mkamata kwenye mengo roho, na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitokaribia hemani mwangu. Yoyote awaye analeta mabaya kwangu, na mkamata na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yoyote awaye analeta magonjwa kwangu, na mkamata na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, ashinda naye na Bwana atapondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, na waponda wote wanaoshindana na maisha yangu, na waponda wote wanaoshindana na biashara yangu, na waponda wote wanaoshindana na kazi yangu, na waponda wote wanaoshindana na nyota yangu, na wafyekelea mbali, na wavunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, teta na wanaoteta nami, pigana na wanaopigana nami, nami nateta nao, napigana nao, na washambulia sasa. Natoa upanga rohoni, na wafyekelea mbali aliyesimama kuzuia ndoa yangu, na mfyeka aliyekaa kuzuia
biashara yangu namfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwavunja, anza kuwasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwaponda vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Jeshi limejipanga kupigana nawe, moyo wako hautaogopa. Sema nalishambulia sasa lile jeshi lililokuja kuiba nyota yangu, nalifyeka katika jina la Yesu Kristo. Lile jeshi iliyokuja kunifunga kwenye magonjwa, nalifyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwapasua sasa, anza kuwafyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mama mchawi uliyekuja kufunga biashara yangu, na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Ewe mama mchawi uliyekuja kufunga ndoa yangu, na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe roho uliyeleta umaskini juu ya maisha yangu, na kukamata na kufyeka. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwavunja. Usiogope, unasema tu nakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Navaa kigao na ngao, natoa upanga rohoni, na washambulia sasa, na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Natoa upanga tena rohoni, na washambulia sasa, na wapasua katika jina la Yesu Kristo, na wavunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwavunja, anza kuwatahayarisha, maana imeandikwa, aliyefanya chuki na hasira juu yako atatahayarika na kuaibika. Anayeshindana na wewe atakuwa sio kitu tena. Sema na kushambulia unayeshindana na ndoa yangu, na kugeuza unakuwa kama kinyesi kwenye sura nchi, na kushambulia sasa unayeshindana na huduma yangu, na kugeuza unakuwa kama kinyesi kwenye sura nchi, na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kushusha pande za mwisho za shimo. Anza kuwashusha pande za mwisho za shimo. Ewe mama mchawi, ewe roho ya umaskini, ewe roho ya kuzuia ndoa, ewe roho uliyetuma kwangu ya magonjwa, na kushusha pande za mwisho za shimo. Anza kuwashusha sasa, anza kuwapasua ukiwashusha. Sema na kutahayarisha, na kushusha pande za mwisho za shimo, nikikufyekelea mbali, nikikuvunjilia mbali, nikikutahayarisha, nikikuponda vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, ilikuwa siku ya Bwana akatoa upanga mkuu ili kumkata Leviathan, naam, yule nyoka anayepinduka. Nasi tunatoa upanga rohoni, maana imeandikwa, neno lako li hai lina nguvu, nilikali kuliko upanga ukatao kwili, ni jepesi hata kutambua mawazo ya rohoni, linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho. Tunatoa upanga rohoni, tunawafyeka adui, tunampasua yule mtaabishaji aliyekuja kutaabisha maisha yetu. Tunamfyeka katika jina la Yesu Kristo. Yule mtaabishaji aliyekuja kutaabisha ndoa, tunamponda katika jina la Yesu Kristo. Yule mtaabishaji aliyekuja kutuzunguka kwa ukingo, tunamkamata, tunamfyeka katika jina la Yesu Kristo. Yule mshtaki wa ndoa yangu, namkamata na mnyamazisha, nikimfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Namshusha pande za mwisho za shimo, na mfyekelea mbali. Anza kumfyekelea mbali, anza kumvunja vipande, anza kumpasua. Sema namfyeka, nampasua, namponda. Pigana naye sasa, usiogope. Sema napigana nao, nateta nao, na wafyekelea mbali aliyekuja kunizuia. Namponda aliyekuja kufunga nafsi yangu, namfyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kumfyeka sasa, anza kumvunja vipande, anza kumshambulia kwa moto. Sema namshambulia kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Namteketeza aliyekuja kugeuza maisha yangu yawe ya laana. Namfyeka, namteketeza, namshusha pande za mwisho za shimo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nampasua, namfyekelea mbali. Anza kuwafyeka sasa, wavunje katika jina la Yesu Kristo, maana ni mtaabishaji wa maisha yako, na imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, ni haki yako kuwalipa mateso kwa wale wakutesao. Sema katika jina la Yesu Kristo, yule alileta mateso juu ya maisha yangu, aliyekuja kunichelewesha, na mkamata na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyekuja kuzuia biashara yangu, na mkamata kwenye ulimwengu, na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuja kunizuia mimi, na mkamata kwenye ulimwengu, na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kumfyekelea mbali, anza kumvunja vipande katika jina la Yesu Kristo. Sema ewe mtaabishaji uliyekuja kunitaabisha, na mimi nakutaabisha kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, umekuja kwa njia moja, utasambaratika kwa njia saba. Anza kuwasambaratisha njia saba. Sema na kusambaratisha mauti iliyopangwa kwangu, na isambaratisha njia saba. Ufukara uliopangwa kwangu, na isambaratisha njia saba. Maana Mungu kwangu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko naye. Anza kuwasambaratisha njia saba. Umeleta magonjwa kwangu, na kusambaratisha njia saba. Umeleta ufukara kwangu, na kusambaratisha njia saba kwa mamlaka ya damu na kondoo. It is written, they will come in one way and get scattered in 7 ways. Unaanza kuwaskata. Sema na wasambaratisha njia saba, na wavunja vipande, na wapasua, na wafyeka. Ewe roho ya magonjwa, na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe roho ya kansa, na kupasua. Ewe roho ya udhaifu, na kufyeka. Ewe mchawi uliyekaa kunizuia mimi, na kufyeka. Anza kuwafyeka, anza kuwavunja vipande
katika jina la Yesu Kristo. Wasambaratishe ukiwashusha pande za mwisho za shimo, wasambaratishe ukiwashusha pande za mwisho za shimo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba ushe milele, tunavaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, mabaya hayatatupata sisi wala tauni haitokaribia imani yetu. Imeandikwa, utatulinda na mitego za mwindaji na ile tauni inayoharibu. Baba, tunavaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Sisi ndio Israeli wa leo, hakuna uganga juu yetu wala uchawi juu yetu. Tunavaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Yule aliyeleta uganga kutuzuia na msambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Yule aliyeleta uharibifu na mashimo yake na mfika katika jina la Yesu Kristo. Na achilia moto kwenye ulimwengu roho, maana imeandikwa, mbingu ni mbingu za Mungu, lakini nchi ametupa sisi. Na wafika anayezuia tusimiliki nchi na mpasua, maana imeandikwa, mali itakapokanyaga na waya miguu yetu tutapamiliki. Yule mkuu anayezuia tusimiliki na mkamata na mfika. Yule mkuu anayetawala kwenye anga na mkamata na mpasua na mfikele mbali katika jina la Yesu Kristo. Mapasa wote wa kishetani Baba waliofunga watu kwenye mashimo na washambulia sasa, na pasua vifungo vyao, na pasua, anza kuzipasua sasa. Sema, kila kifungo waliofunga nafsi yangu na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo iliyofunga roho yangu na ipasua, anza kuipasua. Sema, nafyeka na vunja kila kifungo, na pasua kila kifungo. Kifungo cha roho pasuka, kifungo cha mwili pasuka, kifungo cha maisha pasuka. Anza kupasua kila kifungo sasa katika jina la Yesu Kristo. Anza kupasua. Kumbuka imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, wewe ndio mwamba ambalo hekalu Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu hayatakufikia wewe. Sema, katika jina la Yesu Kristo, na pasua kila kifungo aliyefunga nafsi yangu, na pasua kila kifungo cha nafsi, na pasua kila kifungo cha mwili, na pasua kila kifungo cha uharibifu, na iteketeza sasa, na ipasua sasa, na ifyekelea mbali. Anza kupasua sasa kwa damu na kondo. Anza kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo aliyenifunga mimi na ipasua na ifyeka kwa mamlaka ya damu na kondo. Kila kifungo Baba cha kufunga watoto wangu na ishambulia sasa, na ipasua katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, kila nira italegezwa kwa kupaka mafuta. Na mimi naamuru katika jina la Yesu Kristo, kila nira Baba na ipasua vipande kwa mamlaka ya damu na kondo, na vunja katika jina la Yesu. Kila kifungo cha roho, kila kifungo cha maisha na ikamata kwa ile roho, na ipasua kila kifungo cha uharibifu na ikamata katika jina la Yesu Kristo, na livunja kwa mamlaka ya damu na kondo. Vunja kila kifungo, pasua kila kifungo. Ukikata kamba za laana, ukivunja kamba za magonjwa, ukipasua kila kamba na nira ya kuzimu, fyeka katika jina la Yesu Kristo. Amekufunga katika jina la Yesu Kristo, vunja kifungo yake. Amekufunga usiolewe, pasuka katika jina la Yesu Kristo. Sema, ewe kifungo cha uharibifu na kukamata kwenye ulimwengu roho, na kupasua na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo cha maisha na kukamata kwenye ulimwengu roho, na kuvunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondo. Anza kufyeka kila kifungo, anza kupasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kufyekelea mbali kila nira, kila kifungo cha magonjwa na ikamata na ifyeka. Kila kifungo cha uharibifu na ikamata na ipasua. Tena nasema, imeandikwa, na yaweza mambo yote katika yule anitia nguvu. Na kusanya kila kifungo kwa mamlaka ya damu na kondo na ipasua, maana imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofaulu. Na kusanya kila kifungo waliofunga maisha yangu, na kusanya katika jina kifungo cha maisha, kifungo cha roho, kifungo cha magonjwa na ikamata na ipasua kwa mamlaka ya damu na kondo. Vunja kila kifungo, pasua kwenye ulimwengu roho. Sema, katika jina la Yesu Kristo, na vunja kila kifungo kwa mamlaka ya damu na kondo, na pasua kila nira na fyekelea mbali na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Anza kufyeka kila nira ya magonjwa, pasuka vipande kwa mamlaka ya damu na kondo. Kila kamba ya uharibifu na pasua katika jina la Yesu Kristo. Kila laana ya uharibifu na ikamata kwenye ulimwengu roho, na ivunjilia mbali katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, anza kupasua katika jina la Yesu Kristo. Aliyefunga usipate mtoto, pasua katika jina la Yesu Kristo. Aliyefunga uzazi wako, sema, nafungwa na vunja vipande kila kifungo cha kuzuia nyota yangu, kila kifungo cha kuzuia kwa mamlaka ya damu na kondo. Tena nawaambia, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Na bomoa malango ya magonjwa na ipasua vipande malango ya kuzimu ya kuzuia kazi yangu, na ipasua malango iliyokaa milele ili kunizuia nisipate, ili kunizuia nisiolewe, na ibomoa na ivunja na ipasua kwa mamlaka ya damu na kondo. Imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Sema, navunja kila malango ya magonjwa, na pasua kila malango ya kuzimu, na pasua kila malango ya uharibifu, na pasua
pasua leo kwa damu na kondoo, na achilia moto kwenye ulimwengu roho, na achilia radi katika jina la Yesu Kristo, na vunja haribu na pasua vipande vipande kwa damu na kondoo. Kila malango ya laana pasuka vipande vipande katika jina la Yesu Kristo, na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tujitenge na madhabahu ambazo tulishikanishwa kwa kujua na pasipo kujua. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa nitoke kati yao ili nisiharibiwe na uovu wao. Baba, kwa mamlaka ya damu na kondoo, najitenga na kila madhabahu za uharibifu, najitenga na kila mipango niliyojishikanisha mimi kupitia ndoa, niliyojishikanisha mimi kupitia mahusiano, najitenga katika jina la Yesu Kristo na kila madhabahu na kila mikataba ya uharibifu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, najitenga nazo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila uharibifu uliopangwa kwangu najitenga nazo, na kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu najitenga nazo kwa mamlaka ya damu. Anza kujitenga sasa kwa damu na kondoo. Sema najitenga na kila madhabahu niliyopata kukujua na pasipo kujua, najitenga nazo, na kila mikataba niliyoshika mimi kukujua na pasipo kujua, najitenga nazo kwa mamlaka ya damu. Anza kujitenga sasa na kila madhabahu na kila maagano kwa damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, tutoke kati yao kwenye hema zao ili tusiharibiwe na uovu wao. Baba, tunavaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo, tunajitenga na kila uharibifu uliopangwa kwetu, tunajitenga, maana imeandikwa tujakombolewa kwa vitu vinaharibika kama dhahabu na fedha, bali tumekombolewa kutoka kwa mienendo mibaya tuliyopokea kwa baba zetu. Baba, tunaamuru kwa mamlaka ya damu na kondoo, kila mienendo mibaya tunajitenga nazo katika jina la Yesu Kristo. Kila laana na kila madhabahu na kila giza iliyopangwa kwetu tunajitenga nazo kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana sisi sio wana wa giza, sisi ni wana wa nuru. Tunasambaratisha tukivunja maagano, tunasambaratisha tukipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo kila magano ya kishetani, tunavunja vipande pande. Aliyefunga ndoa na kukamata na kufyeka, aliyefunga biashara na kukamata na kufyeka, na kila magano yao tunajitenga nazo katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka tuvunje ndoa za kishetani. Hizo ndoa za kishetani ndio portal za uharibifu. Nataka tuzipasue, nataka tuzifyeke kwa damu na kondoo. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, na vaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo. Kila ndoa ya kishetani na ikamata na ivunja kila spiritual connection ya kishetani na ikamata na ipasua, na vunja pete zao za uchumba, na pasua madhabahu yao na isambaratisha watoto wa kishetani na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Ndoa zote za giza na zisambaratisha, ndoa za magonjwa na zivunja vipande, spiritual husband na kufyeka, spiritual wife na kufyeka kwa damu na kondoo, spiritual spouse na kukamata kwenye ulimwengu roho na kufyeka. Anza kuwafyeka sasa, anza kuvunja. Ewe pepo uliyekuja kunifungisha ndoa na kukamata na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Ewe mchawi uliyekuja kunifungisha ndoa na kukamata na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa aonywaye mara mingi akishupava shingo yake itavunjwa na dawa itapatikana. Na kushambulia sasa uliyekuja kunifungisha ndoa za kishetani na kufyeka. Anza kufyeka, ukivunja mikataba yao, ukipasua ndoa zao, ukiharibu pete zao, ukivunja watoto wa kishetani, pasua katika jina la Yesu Kristo, wafyekele mbali kwa damu na kondoo. Sema naachilia moto kwenye ulimwengu roho, naachilia upanga wa damu na kondoo, na vunja ndoa za kishetani, na pasua ndoa zote za giza, na pasua ndoa zote za mauti, na vunjilia mbali na ziharibu vipande katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tujenge madhabahu sasa, alafu tuanze kudai vitu zetu. Lazima tujenge na tuanze kudai. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, na vaa mamlaka, maana imeandikwa mimi ndio mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Najenga madhabahu ya ufalme sasa, najenga madhabahu ya kuinuliwa tena, najenga madhabahu Baba ya kuletewa nyota, najenga madhabahu ya kupokea, maana imeandikwa Mungu unawainua wahitaji kutoka mavumbini. Nami katika jina la Yesu Kristo najenga madhabahu ya kuinuliwa tena. Anza kujenga madhabahu mapya. Sema najenga madhabahu ya ufalme, najenga madhabahu ya kupata tena, najenga madhabahu ya kumiliki sasa katika jina la Yesu Kristo. Anza kujenga madhabahu
Jenga kwenye ulimwengu wa roho, tunajenga, maana imeandikwa sisi ndio dhabihu iliyo hai. Sema najenga mimi kama dhabihu iliyo hai, najenga mimi kama hekalu la Bwana, najenga mimi kama mwamba katika jina la Yesu Kristo, najenga mimi kama mtenda kazi pamoja na Kristo, najenga madhabahu Baba katika jina la Yesu Kristo, najenga madhabahu imara ya damu na kondoo. Anza kujenga, anza kujenga. Sema najenga madhabahu ya mwamba ya damu na kondoo. Anza kujenga madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Jenga polepole tu, unajenga. Ukijenga madhabahu, nataka tuanze kudai nyota yetu, nataka tuanze kurudisha. Ameleta uharibifu, tunafika uharibifu, tunaleta afya. Unaanza kuombaje sasa? Sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, imeandikwa mwizi anaposhikwa analeta mara 7. Imeandikwa amemeza mali atayatapika tena, kutoka tumboni mwake Bwana atatoa. Imeandikwa Daudi akasema, Baba nilifuatilia jeshi nitawapata, nami nitarudisha vyote. Nalifuatilia sasa lile jeshi la kuiba nyota, nalifuatilia sasa lile jeshi la kuzuia ndoa, nalifuatilia sasa lile jeshi la kuleta magonjwa, nalifuatilia sasa, nalifyeka, nalivunja vipande. Narudisha nyota yangu, narudisha maisha yangu, narudisha ndoto zangu, narudisha ndoa yangu, narudisha baraka yangu, na warudisha watoto wangu, narudisha. Anza kurudisha sasa, anza kurudisha. Sema narudisha kwa mamlaka ya damu na kondoo, aliyeiba mali na kukamata na kufyeka na kuapisha. Achia baraka yangu, achia nyota yangu, achia kazi yangu, achia uhai wangu kwa mamlaka ya damu na kondoo, aliyekuja kunifunga na kukamata na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Achia baraka yangu sasa, anza kuapisha. Sema ewe tumbo la kuzimu uliyemeza biashara yangu na kupasua, achia biashara yangu. Ewe tumbo la kuzimu uliyemeza ndoa yangu na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Achia ndoa yangu, achia kazi yangu, achia biashara yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kumwambia achia kwa mamlaka ya damu na kondoo, anza kumwambia achia sasa katika jina la Yesu Kristo. Sema na restore maisha yangu, narudisha maisha yangu tena, achia maisha yangu, narudisha ndoa yangu, achia ndoa yangu, narudisha kazi yangu sasa, achia sasa. Imeandikwa amemeza mali atayatapika tena, kutoka tumboni mwake Bwana atayatoa. Sema nazama kwenye matumbo ya kuzimu, naenda mpaka mwisho ulimwengu, narudisha nyota yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo, narudisha. Maana imeandikwa Mungu amenitangulia, amevunja malango ya shaba, amesawazisha milima, amenipa hazina za gizani na mali iliyofichwa mali pasiri, nami naishambulia sasa walinzi wa madhabahu na wafyeka. Achia nyota yangu, walinzi waliokaa kwenye malango na wafyeka. Achia biashara yangu, achia watoto wangu, achia amani yangu, achia afya yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unayezuia biashara yangu na kukamata na kufyeka, achia biashara yangu. Uliyenizunguka kwa magonjwa na kukamata na kufyeka, achia afya yangu. Anza kuwaponda, anza kuwafyeka, anza kuwavunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unawashambulia sasa, unawakamata, unawafyeka. Unaanza kumwambia achia biashara yangu, narudisha biashara yangu, achia nyota yangu, narudisha nyota yangu, achia baraka yangu, narudisha baraka yangu. Maana Mungu kwangu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko naye. Uliyenipeleka kwenye mauti, uliyenipeleka kwenye mashimo haribifu na kukamata na kufyeka, achia sasa, na kukamata na kuvunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe pastor, ewe nabii wa uongo, uliyeshika nyota yangu, uliyefunga nafsi yangu na kukamata kwenye ulimwengu roho na kufyeka, achia sasa nafsi yangu na kufyeka, achia roho yangu na kufyeka, achia nyota yangu na kufyeka, achia na mwili wangu na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kurudisha sasa. Sema narudisha baraka yangu, nadai nyota yangu katika jina la Yesu Kristo, nadai hazina za gizani na mali iliyofichwa mali pasiri kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa yule aketie juu akacheka, akawafadhaisha kwa ghadhabu, akasema nao kwa hasira, tazama leo ametuzaa, tumekuwa watoto wake na amekuwa baba yetu. Imeandikwa atatupa miisho ulimwengu kwa urithi wetu, na katika jina la Yesu Kristo atatupa mataifa kuwa miliki yetu. Tutawaponda adui kwa fimbo ya shaba, tutawavunja kama chungu cha vinyanzi. Leo katika jina la Yesu Kristo, miisho ulimwengu iliyoahidiwa na Mungu na iendea na ichukua sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana mbingu ni mbingu za Mungu, lakini nchi amenipa mimi. Yoyote aliyefunga nyota yangu nisipate, na kukamata na kufyeka na kuvunja na kutahayarisha, achia nyota yangu, narudisha amani yangu, narudisha ndoa yangu. Aliyeroga kwa kupiga mafundo na kushambulia na kufyeka kila shimo la uharibifu inayefunga nyota yangu, na ipasua na ifyeka, na toka na nyota yangu. Anza kutoka kwenye mitego yao, anza kutoka kwenye mashimo yao. Maana imeandikwa Mungu ametutoa kwenye mashimo ya uharibifu. Sema natoka katika mashimo ya uharibifu, natoka na nyota yangu, natoka na biashara yangu, natoka na kazi yangu. Anayezuia na mkamata na mfyeka, anayezuia na mkamata na mponda
Kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo, sema natoka katika kila shimo la uharibifu, natoka katika kila mitego ya magonjwa, natoka na nyota yangu katika jina la Yesu Kristo, kama vile Moses alivyomwambia Farao, let my people go, acha watu wangu waende wakaabudu Mungu wao, nami naamuru katika jina la Yesu, achia sasa, let katika jina, achia mtoto wangu atoke kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo, achia toke na nyota yake, achia toke na uhai wake, achia toke kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo, na kuapisha ewe mkuu wa ulimwengu, na kuapisha ewe mkuu uliyelinda malango ya kuzimu, na kufyeka na kuvunja vipande. Achia watu wa Mungu waende, maana imeandikwa tumetolewa katika mashimo ya uharibifu, ewe shimo la uharibifu, na kunyamazisha kwa mamlaka ya mwana-kondoo, ewe shimo la magonjwa, na kuteketeza. Achia sasa, achia nyota zao, achia kazi zao, achia kwa mamlaka ya mwana-kondoo, maana imeandikwa watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo, ewe shimo la magonjwa, na kufyeka kwa mamlaka ya mwana-kondoo, ewe gereza la kuzuia ndoa, na kupasua. Achia sasa katika jina la Yesu Kristo, ewe mkuu unayezuia maombi yetu na kushambulia kwa moto, na kufyeka kwa mamlaka ya mwana-kondoo, wakuu kwenye anga na wakamata na wafyeka. Achia sasa, unayeleta uharibifu juu ya watu wao, unayepanga kuleta kisasi juu yao, unayepanga kuwavamia, unayepanga kujenga madhabahu mapya, na kukamata kwenye ulimwengu roho, na kufyeka kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Achia biashara zao, achia na kazi zao katika jina la Yesu Kristo. Achia watu wa Mungu kwa mamlaka ya mwana-kondoo, ewe shimo la magonjwa, na kunyamazisha na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Achia na watoto wao, achia na kazi zao katika jina la Yesu Kristo, na kutahayarisha unayeleta magonjwa, na kufyeka kwa mamlaka ya mwana-kondoo, unayemlisha chakula za kishetani ili kufunga nyota yake, na kukamata na kupasua. Achia na kazi zao, achia na biashara zao, achia na nyota zao, achia na uhai wao, maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, Mungu kwetu ndio kimbilio na nguvu na msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Nami katika jina la Yesu Kristo imeandikwa, kila liitaye jina la Bwana ataokolewa. Leo tunaliita jina la Bwana, maana tumechoka kufanya kazi ya kuchosha usiku mzima, ila kwa neno lako Baba tunalituma neno sasa, tunalituma neno limpasue yule adui anayezuia ndoa, limpasue yule adui aliyeiba nyota. Pasuka vipande, achia nyota zetu, pasuka vipande, achia uhai wetu, pasuka katika jina la Yesu Kristo. Achia safari zetu, achia kazi zetu, achia na biashara zetu kwa damu mwana-kondoo, maana imeandikwa usimfunge ng'ombe mdomo anaposaga nafaka, tunawatafuna kwa meno ya shaba. Aliyekuja kuiba biashara na kutafuna kwa meno ya shaba, maana imeandikwa wakuliwa ataliwa, adui zangu watafungwa. Aliyekuja kuteka nyara naye atatekwa, na washambulie sasa aliyekuja kuteka biashara na kuteka na kupasua. Achia biashara, aliyekuja kuteka maisha na kukamata na kupasua. Anayeleta magonjwa na kukamata na kufyeka, anayeleta kansa na kukamata na kupasua. Aliyemzunguka mtoto yule na kukamata na kufyeka, aliyemzunguka mtu huyu na kukamata na kufyeka, aliyezunguka maisha yake na kukamata na kupasua na kufyekelea mbali kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Imeandikwa aliyefanya chuki na hasira juu yetu atatayarika na kuaibika, atakuwa sio kitu tena. Imeandikwa watenda mabaya walipokaribia kunila nyama walijikwaa, nami naamuru watenda mabaya wajikwae sasa katika jina la Yesu Kristo, na wafyeka kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na neno la ushuhuda wao, nami nawapasua kwa damu ya mwana-kondoo na wafyekelea mbali. Achia sasa, achia biashara yao. Leo tunarudisha vyote vilivyoibiwa, tunarudisha nyota, achia nyota njoo, tunarudisha afya, achia afya njoo, tunarudisha mtaji njoo kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Anza kuita mtaji wako, anza kuita nyota yako sasa. Unaita tu, sema ewe nyota na kuita njoo, ewe nafsi yangu na kuita njoo kwa mamlaka ya mwana-kondoo, ewe roho yangu na kuita njoo, aliyetengeneza manuizo juu yangu na kufyekelea mbali mwili wangu na uita njoo, baraka zangu na zita njoo kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Anza kuomba sasa, anza kuamuru, sema naamuru baraka zangu zidhirike kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Naamuru katika jina la Yesu Kristo baraka zangu zianze kudhirika kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na lazimisha anayezuia pasuka, na lazimisha anayezuia kwenye mengoro na kuvunja vipande, maana imeandikwa umenibariki kwa baraka zote kwenye mengoro. Na amuru katika jina la Yesu Kristo nyota yangu ianze kuonekana tena, ianze kung'aa tena kwa mamlaka ya mwana-kondoo, na lazimisha nyota yangu ianze kufanya kazi kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Baraka zangu zianze kumanifest katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba sasa.
Sema katika jina la Yesu Kristo, na lazimisha kwenye ulimwengu roho, baraka yangu ianze kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu, nami nakuapisha, sikia sauti ya mwanadamu, vunjika. Unayezuia baraka yangu, pasuka. Na lazimisha baraka yangu ianze kutenda kazi tena, maana imeandikwa, nimebarikiwa mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu roho. Sema naamuru katika jina la Yesu Kristo, baraka zangu kwenye ulimwengu roho zianze kudhihirika kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Baraka zangu zianze kuonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name. Maana imeandikwa, kila litaye jina la Bwana ataokolewa. Sema katika jina la Yesu Kristo, na liita jina la Bwana, nikilazimisha baraka yangu ianze kudhihirika tena. Anayezuia na mkamata na mfyeka, anayezuia na mkamata na mponda vipande kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Nataka tuombe ulinzi sasa. In the name of Jesus. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa, umetubariki sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu roho. Yule anayezuia baraka yetu na mshambulia na mfyeka, maana imeandikwa, ewe Yuda, mkono wako utakuwa kwenye shingo za adui yako, na wakamata adui zangu, na wakamata adui aliyekaa kuzuia toa, na wakamata kwenye ulimwengu roho, na wavunjilia mbali, na wapasua. Na lazimisha lile wingu la giza lipasuke vipande, liteketezwe vipande, maana Mungu unajibu kwa moto. Na amuru kama mwanakada mwanakondoo, achia baraka zetu zidhirike kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na kufyekele mbali na kuvunja anayezuia katika jina la Yesu Kristo. Pasuka vipande kwa mamlaka ya damu na mwanakondoo. Anza kuomba ulinzi. Sema, kwa mamlaka ya damu na mwanakondoo, naweka ulinzi juu ya mtoto wangu, naweka ulinzi juu ya nyota yangu, naweka ulinzi juu ya afya yangu, juu ya maisha yangu, juu ya nyumba yangu, maana imeandikwa, nyumba isipolindwa na Mungu basi walinzi wanakesha bure. Anza kuweka ulinzi sasa polepole. Sema, kwa mamlaka ya damu na kondoo, naweka ulinzi kwenye biashara yangu katika jina la Yesu Kristo. Naamuru kwa mamlaka ya damu na kondoo, malaika wa Mungu afanye matuo anilinde mimi katika jina la Yesu Kristo. Naamuru ulinzi wa damu na kondoo ukae pamoja nami katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, yule aketia mahali pasiri pa Bwana amefichwa chini ya uvuli wa mbawa zake. Nami naamuru ulinzi wa damu na kondoo ukae pamoja nami katika jina. Anza kuomba ulinzi, tumalize. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa, mji usipolindwa na Mungu basi walinzi wanakesha bure. Baba, tunaamuru katika jina la Yesu Kristo, malaika wa Mungu watulinde katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, ewe mkuu wa Israeli, utawacha mguu wetu usongezwe. Utatulinda hausinzii, utatulinda haulali, utatulinda kijijini, utatulinda na mjini. Baba, tunaamuru katika jina la Yesu Kristo, ulinzi wako uliodhabiti utulinde sisi, maana imeandikwa, ulimzunguka Ayubu kwa ukingo pande zote, ukabariki kazi ya mikono yake. Na minamuru kazi ya mikono yetu ibarikiwe sasa, tuanze kupata tena, maana haikuwa hivi toka kitambo. Maana imeandikwa, mbingu ni zako lakini nchi umetupa sisi. Tunaamuru anayezuia pasuke, analeta uasi avunjike vipande. Tunaweka ulinzi katika jina la Yesu Kristo, na kama kuna madhabahu imesalia ipasuke kwa damu na kondoo. Tunaamuru malaika wa Mungu watembee pande nne za dunia, wavunje kila kizuizi, makwazo yote yapasuke vipande. Maana imeandikwa, sisi tutastawi kama mitende Lebanoni. Tunaamuru tustawi tena. Imeandikwa, na wainua wenye njaa kutoka njaani, unawaketisha na wafalme. Tunakaa na wafalme sasa. In the name of Jesus. Anayezuia, analeta makwazo, analeta uasi, na waamuru wapasuke vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Baba, tumeomba haya kwa kuamini kupitia mwana wako Yesu Kristo. Tumeomba kwa kuamini. Amen.